We all know that tumepoteza mtu wa maana sana na pia yeye amepoteza mtoto wake wa maana sana. Tutakuwa tunapiga naye story, atuambie mipango ya mazishi 1 2 3 about Njambi, who was Njambi in his life, alafu tumalize. Habari. Nzuri sana. Unaendelea aje? Majaribu. Pole sana. Maybe tuambie umekuwa aje, because tunaelewa hali ni ngumu sana. Tuambie umekuwa aje tangu habari zikufikie mtoto wako amepotea hayuko. Hali imekuwa ngumu kwangu sana, nimekuwa na huzuni kwa sababu akituacha nilikuwa naye hospitali, na kwa kweli haikuwa rahisi kumuona mtoto wangu akiugua, na madaktari wakijaribu kumtibu, kumpatia dawa, na walijaribu vile wawezavyo, lakini mwishowe hakuweza kupona. Pole sana dad to Njambi. Na tunaelewa Njambi alikuwa public figure na alikuwa mtu wa watu, actually tunasema dunia mzima. Maybe briefly, kama unaweza ongelea tu maisha yake, who she was, alikuwa mtu aina gani? Njambi alikuwa ni mtu mwenye bidii. Alikuwa ni mtu akiamua kitu ambacho anataka kufanya, alikuwa anakifuatilia kwa makini sana, na alinieleza kwamba yeye alikuwa anataka kuendelea na masomo yake, na alikuwa pale Daystar University akafanya mass communications, akarudi akaenda USIU akafanya international relations, kisha alikuwa pale Alliance Française akijifundisha Kifaransa. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mwenye bidii na kikazi pia. Alianza kazi pale Kenya Broadcasting Corporation, KBC, akarudi akajiunga na NTV, na kazi zake alikuwa anafanya kazi za kando, kucheza muziki wa reggae, na kwa kweli alijitahidi sana kwa yale yote ambayo alikuwa anafanya. Alikuwa ni mtoto mwenye bidii, na mimi mwenyewe ina huzuni kubwa kumpoteza huyu mtoto akiwa bado mchanga, kwa sababu si baba anazika mtoto, watoto ndio wanatakiwa wazike baba. Kwa hivyo huzuni ni kwangu, na jambo la kufurahisha ni kwamba alikuwa na marafiki wengi wamejitokeza leo kupanga mazishi yake na kujitolea kupeana muda na kuona vile wanaweza saidia familia, kila kitu kiende vizuri. Na maybe tuambie tu kidogo, Njambi tunaelewa ni shujaa, watu wamemchukua kama shujaa. She's someone who has fought, na bahati mbaya ikamlemea pale. Hebu tuambie hii safari ya Njambi kugonjeka ili kuaffect kivipi, na ili mkuaffect kivipi kama familia? Mtu akiwa mgonjwa, kwa kweli mzazi lazima awe ameguswa sana na anasikia uchungu, na kumwona mtoto wangu akiugua haikuwa ni jambo rahisi, ilikuwa ni jambo nzito, na hapo ndio huzuni iko kubwa, kumuona kwamba alienda hospitali hakuweza kutoka na mwishowe akatuacha. Kwa hivyo si safari rahisi, ilikuwa ni safari ngumu, hasa kwa mama yake ambaye alikuwa anakaa pamoja naye. Ilikuwa si safari rahisi hata kidogo. Pengine kwa wale ambao sasa hawako aware ama hawako attend hii mkutano na hawajui chochote kuhusu programu ya mazishi, pengine unaweza wapea tu hiyo programu wapate kuelewa siku ya maybe requiem mass, mazishi na namna hiyo. Memorial service itakuwa Alhamisi, ndio bado hivyo ndio imepangwa, na maelezo zaidi yatakuja baadaye kabla siku ya Alhamisi. Mazishi itakuwa ni Ijumaa pale Lang'ata, kwa sababu nyanya yake hapo ndio amezikwa, na familia walisema wangependa azikwe karibu naye.
kuambatana na najua saa hii tumetoka pale kwa harambee ya kuchangisha pesa. Ni pesa ngapi zinatakikana kwa sasa, bili za hospitali na hiyo pay bill number, pengine vile watu wanaweza tuma vitu kama hizo? Kwa jumla ile bili inahitajika itakuwa ni kama milioni 3, na hiyo itagharamia deni ya hospitali na pia matayarisho yale mengine yanahitajika. Kwa hivyo hesabu ile imefanywa, hiyo ndio itagharamia gharama zote ambazo zitahitajika hiyo siku. Na tunashukuru sana wale wameweza kusaidia jamii na kutuma pesa. Pay bill ni 600 100, account 24 24 24. Naweza rudia, pay bill ni 600 100, account 24 24 24. Asante sana kwa muda wako. Nashukuru sana na pole sana tena. Take heart. Najua hii ni njia yetu. Njambe alikuwa mtu wa watu. Watu wengi walimpenda, tulimpenda, alikuwa na dada yetu. Na kwa sababu tunamfuatilia mpaka tujue mambo inafika wapi. So tunashukuru tu sana kwa muda wako. Mungu akubariki. Pengine kama uko na la kuongeza. Kabla uende, ningependa tu kuuliza swali moja kidogo tu. Maybe umeongelea pale mambo na Njambi, na maybe unaweza tuambia alikuwa anasema pale kuna interview alifanya pale, akasema kuna vile hii ugonjwa ilimuaffect sana, akapoteza paka kazi nini, wa kutengwa na marafiki. Maybe nyi mlishuhudia vitu kama hizo? Tulishuhudia safari yake ya kuwa mgonjwa, na tulikuwa tunamuunga mkono, na alikuwa anaingia hospitali, alikuwa anaenda hospitali akitoka, lakini familia hasa mama walikuwa weko naye wakihakikisha kwamba mahitaji yake yote walikuwa anatimiza, na ni kwamba huzuni hakuweza kupona wakati aliingia hospitali mara ya mwisho, na hapo ndio huzuni yetu kubwa ilipo. Na kuna kitu alitaka ku make sure that ametimiza kwa maisha yake, na maybe amepotea bila kutimiza ile kitu. Alisema tu kazi zile alikuwa ameanzisha kama zinaweza kuendeleshwa, mahali alikuwa anasaidia wale hawajiwezi, kama hizo kazi zinaweza kuendeleshwa, ingekuwa furaha yake kubwa. Na hiyo ndio ilikuwa sababu yake ya kuwania kiti cha ubunge cha Dagoretti. Ilikuwa Dagoretti North. Yeah. Asante sana mzee. Wish you all the best. Mungu akupe nguvu, uendelee kuwa na nguvu kama familia. Asante sana. Asante.